Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Yes, bwana, hii ni channel yako pendwa kabisa ambayo kila siku inaendelea kusogezea taarifa za kimichezo na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea kwenye channel yetu, basi tuweze kukuomba uweze kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako, kisha uweze kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zako zote za kimichezo na burudani. Lakini pia wewe mdau wa soka, usiache kutupa maoni yako juu ya taarifa hii ya kimichezo na burudani ambayo tunazidi kukusogezea wewe kama mdau wa soka ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku na kila wasaa, huku ukiwa unatuambia jina lako nani na unatokea katika mkoa gani na yapi ni maoni yako juu ya taarifa zetu za kimichezo na burudani. Basi moja kwa moja niweze kukupeleka kwenye taarifa ya kimichezo na burudani ambayo tunayo hapa katika studio zetu za Tetesi za Usajili, ambapo tumeweza kumuona siku hii ya leo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali akiwa studio za Wasafi akiendelea kuongea juu ya kubadilisha kocha Robertinho ambaye walikuwa wamempa mkataba ambao ulikuwa unaweka kwamba Simba kufika nusu finali, lakini pia Simba kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na ligi ya mashindano ya Azam Sports Federation. Sasa kocha huyo ameweza kushindwa kufikia malengo hayo ambayo alikuwa ameweza kupewa na uongozi wa klabu ya Simba. Basi siku hii ya leo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweza kutangaza kwamba siku hii ya leo majira ya saa 4 za usiku kikosi cha Simba kitaweza kutangaza kocha mpya ambaye anakuja kukinoa kikosi hichi cha Msimbazi. Basi wewe kama mdau wa soka unazungumziaje kufukuzwa kwa kocha Robertinho Brazil huyu ambaye huwa wanasema bori lake linatembea, lakini bori aliweza kuonekana katika kikosi cha Msimbazi? Asante sana, endelea kutazama chaneli ya kupendwa ya Tetesi za Usajili. Asante sana.